Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu tiba asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Pia tunapatikana Dar es Salaam maeneo ya Banana pia. Na pia kule kwa Kenya unaweza pata ofisi yetu maeneo ya Nakuru stage pale. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia na kunisikiliza, leo hii niko hewani live kwenye channel yangu hii ya YouTube. Basi kama ndio mara ya kwanza kuingia katika YouTube yetu, tunaomba uweze kusubscribe hapo. Ukisha subscribe hapo, chini yake utaona kuna kengele. Bonyeza hiyo kengele katikati na moja kwa moja sasa utakuwa umeweza kuungana na sisi vizuri barabara kwa ajili ya muendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi leo tunaanza, unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha, ukaandika 255745382890, au namba inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na imo, na pia namba nyingine ni 0657861428, na namba nyingine ni alama ya kujumlisha 25552523416, na namba nyingine ni Safaricom alama ya kujumlisha 255474534469. Leo hii ninaenda kukufundisha mti huu unaitwa mti wa mkalakala, au jina lingine tunaita mti wa mkalakala. Mimi naujua unaitwa mti wa mkalakala, na mti huu una maloani wakali. Hawa ndio maloani wa miti hawa. Hawa dudu unaowaona ndio wanakuwa maloani wa mti, na maana mti huu una nguvu nzuri kwenye kazi nzuri. Sasa sikiliza kazi ya mti wa mkalakala. Unafanya nini? Unasaidia nini? Unatibu nini? Mti huu mtazamaji, ukiangalia ni mti unaosaidia kumtibu mwanamke ambaye hajapata ujauzito au hajapata mimba. Unakuja mti huu unautwanga mizizi yake vizuri. Mizizi yake inatoa harufu nzuri na ni tamu sana. Pia kama una uvimbe tumboni, mirija imeziba, nguvu zako za kiume zimeziba, basi chemsha mti huu, tumia kunywa kwenye uji wa ulezi au uji wa mahindi au maji moto. Koroga kunywa asubuhi, mchana, jioni kwa siku 14. Basi kama ulikuwa upate ujauzito utapata ujauzito, ulikuwa na uvimbe utaenda kusafisha tumbo lako na kufungua mirija yako na kurudi katika hali yako vizuri. Basi dawa hii inafanya kazi ya namna hiyo. Pia ni nzuri kama una kidonda, chukua unga wake tia kwenye kidonda chako, kitawahi kupona haraka sana. Na pia hayo ndio kazi ya mti huu. Mti huu unatoa uchafu vizuri kwenye tumbo, unasafisha tumbo vizuri na unaleta mafanikio mazuri sana. Mti huu pia ni kinga, ukichoma ukawa unga mpaka kwenye nyumba yako, pia ni kinga nzuri kwenye ndani ya mji wako. Huu ndio mti wa mkalakala. Pia ni mzuri kuogea kwa mtu ambaye mizimu yake imefungwa, maloani wako wamefungwa, maloani wako hawafanyi kazi vizuri, mizimu ya kwako haifanyi kazi vizuri, basi tumia kuoga, utaanza kuota ndoto na ndoto zako zitafunguka, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mambo yataenda vizuri. Basi endelea kufuatilia channel hii, endelea kusubscribe na kujifunza masomo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana wafuatiliaji, na endelea kushare katika magrupu mengine ili mzidi kupata muendelezo wa dawa zetu hizi na miti yetu tunaifundisha YouTube inshallah.